Safi, karibu tena double update mtazamaji wangu. Mimi naitwa Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Ni mbona ni tazama kutoka sehemu gani? Kwa wale ambao wananifuatilia kutoka nje ya nchi, jamani, nitafurahia zaidi kama utaniachia bendera ya nchi yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani, +254 niambie mkoa gani, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Nataka nikuonyeshe namna kuchanganyikiwa Israel. Ni ukweli, unaweza ukachanganyikiwa. Angalia hapa, DCI and NPS defound the amount of money confiscated from the Ngara drug bust. NPS says they recovered 12 million Kenya shillings while DCI announced 13.4 million Kenya shillings. Unaona? Watu, unajua njia ya muongo ni fupi sana. Njia ya muongo ni fupi sana. Unaweza kujigamba namna ambavyo wewe ndio una kitu kizuri au watoto wako ni wazuri au nini, afu mwisho siku wanakuja kukulet down. Hadi kuna kitu kimoja tu, yani wanakuja tu kupata alafu ndo kabisa itakushika. Unaona kama kitu kama hiki hapa. Sasa leo acha nikupe history ilivyokuwa hata kabla hatujafikia kwenye hii pesa. Acha nikwambie what happened eh. Kuna madam fulani hapa leo alipatikana, anaitwa, sio anaitwa nani, lakini nimeona anaitwa Madawangara, though nitakutafutia jina lake. Hebu kidogo tu nikutafutia jina lake. Jamani, ka trend sana by the way kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona ametengenezewa nadhani meme, zinaitwa meme zile, si ndio? Ametengenezewa meme za hapa na pale. So anaitwa Teresia Wanjiru. Teresia Wanjiru bwana alipatikana akiwa na hela nyingi sana, mamilioni kwenye gunia kwenye nyumba yake. Lakini hapo hapo pia alikuwa na cookies flani, alafu hizi cookies ni kama zilikuwa na madawa flani ya kulevya au so bwana, si ndo bangi ama ndo nini kabisa. So pale haikawa ni noma bwana, mtu kama huyu anakuaje na hela nyingi kama hizi hapa? So ndo hivyo sasa, ndo tukakuja kwenye hesabu. So akahesabu. So hapa sasa watu walichanganyikiwa hivi eh. So DCI, kati ya DCI na NPS nani alitangulia kuhesabu hapa? Kwa sababu nahisi DCI ndo kabisa walianza, walitangulia kuhesabu. After DCI wametangulia kuhesabu, National Police Service wakahesabu ya pili. So DCI walipohesabu na wao wakakuja na 13.4 million. Alafu NPS walipohesabu wakakuja na 12 million. So sijajua kwa nini walihesabu mara mbili, na sijajua ni kwa sababu gani walitoa matokeo mbili. Unaona eh, kwa sababu wengine wamesema 13.4, wengine wakasema 12 million. So inamaanisha hapa kwa haraka haraka kitu ambacho tunakiona ni 1.4 million tayari imetoka. Kwa sababu mwingine amehesabu amepata 12, mwingine amehesabu amepata 13. Kwa hiyo inamaanishaje? Hapa 1.4 million imeenda hivyo. Hiyo hatujui imeenda wapi, but tuko sure imeenda kwa sababu ya hesabu ambayo tuko nayo hapa. So it's very funny eh. Kuna vitu vingine tunaweza tukaviona vidogo sana kama hii hapa. So unajua mtu hata watu they will be like ah, aina noma, but angalia kinachoendelea hapa. Hii ni hela chafu, tukubaliane, kwa sababu wameikamata au wamekamata yule mwanamke, afu wakampata na madawa ya kulevya. So unajua uchunguzi unatakiwa kufanyika, like hela zimetoka wapi, ni za kweli, legit au sio legit, na mambo kama hayo. So you can imagine tayari 1.4 million imepotea hivyo, na ni polisi amechukua. Unanielewa? Yani hey, idara ya usalama pia, kumbe kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Sio hongo, wachana na hongo. Hii sasa imechukuliwa like ushai kuona watu wamepata ajali sehemu fulani, alafu watu badala waanze kushughulikia hawa hospitali waende na wapi, waga wanaanza kuchukua masimu na pesa. That's how they do it. Maafisa wa polisi wengi sana hapa kwetu. That's how they do it. The same na hapa. Mtu ameshikwa, ana madawa ya kulevya, ana pesa na nini. So hata nashindwa watafanyaje uchunguzi wakati hela zingine tayari washachukua. Unaona eh? By the way, cha kwanza hapa ambacho mimi nimekigundua. Cha kwanza ambacho nimekigundua. Unakumbuka siku Paul Njoroge anatuambia namna ambavyo maafisa wa polisi walibehave
akiwa ndani, walichukua kadi zake za benki. Afu baadaye akagundua almost 300,000 ilikuwa withdrawn kutoka kwenye account yake. So serikali ya Kenya Kwanza wako hivi na pesa. Hivi hawaoni pesa. Hicho ni cha kwanza, inabidi tukubaliane. Sio kwa ubaya, lakini kulingana na vitu ambavyo tunaviona. Hatuongei tu kwa sababu tunaongea eti nini. Kulingana na vitu ambavyo tunaviona. Kulingana na movements ambazo wao wenyewe wanazipiga when it comes to masuala ya pesa. Serikali ya Kenya Kwanza na pesa wanaendana hivyo. So DCI na MPS sasa hivi they are like, bro, kwa nini huku niambia ulihesabu hivyo? Brother, pole, mimi sikujua. Lakini tusha post, hatuwezi tukadelete. Unajua wote wamepost vitu tofauti. Mwingine amesema 12 million, mwingine amesema 13.4 million. So huyu wa 13.4 million I think ndo alitangulia kuhesabu, alafu huyu wa 12 ndo amehesabu wa mwisho, but amehesabu wa mwisho akichukuaga 1.4 million. So wote wakapost different time, na inaonekana hawa walipopost, hawa wengine hawakuona. So ikaenda public kwamba kwamba hapa vipi tena? Mahela zimehesabika au zimehesabiwa? Hawa wamehesabu hivi, ikatoka hivi. The same money ambayo ilitakiwa kuwa pale, hawa wamehesabu, ikatoka vitofauti sana. So I'm sure sasa hivi wanalaumiana like, bro, ungeniambia. Ungeniambia. But the second thing hapa, naweza nikasema ni aibu kwa serikali. Naibu kwa serikali namna tu ambavyo nilikuambia. Unajua kuna vitu vingine mtu anaweza kaona kama ni vitu vidogo vidogo, lakini vinaona namna ambavyo kuna udhaifu pia kwenye idara tofauti tofauti ya serikali. People are not straightforward. Unaona once people are not straightforward when it comes to masuala ya kuongoza watu, then inakuwa ni vigumu sana. Tumeweka pesa mbele sana. Tuna hiyo pesa yani ndo tunahitaji kuliko chochote. That's what I'm ndo kitu ambacho namaanisha. Kwamba hela sehemu yani inapatikana. Unakuta kuna games ambazo ni nyingi sana zinaendelea. Sio mtu sijui kujiongeza mshahara, sio mtu sijui kuiba ya nani, sio polisi mwingine kuchukua hongo, sio yani mambo ni mengi. Unanipata? Sio mwisho siku unakuta wana makesi nyingi. Unaona ya mambo kama haya. So you can imagine ngapi ambayo yamefanyika sisi hatujaona. Yes, tunajua ndo namna ambavyo watu wana survive kwa sababu gharama ya maisha nini. Maafisa wa polisi waliahidiwa kuongezwa mshahara, mpaka leo hii hatujai kuona, hatujai kusikia kama wameongezewa. Unaona what's going on? Watu ndo kabisa wanaendelea kuchinjwa mshahara. Wengine wanalia sio wanalipwa late, wengine sio wanaliwa wanalia hawalipwi. So mambo ni mengi. And when it comes to masuala ya pesa, hii ni aibu sana kwa serikali, kwa sababu sio pesa ambazo zinapotea, sio wengine sio wanachukua nini. Unaona mambo ni mengi sana. So kwangu mimi naweza nikasema ni aibu kwa serikali. Lakini kingine pia hapa nahisi dila haikuingiana. At some point inawezekana watu hapa hawakuelewana. Inawezekana wengine walitakiwa kuchukua kiasi fulani, wengine wachukue walitakiwa yes kutangaza wote wakuje na result moja, lakini kwa sababu kulitokea deal kwamba wewe ukihesabu hivi utaturushia huku hivi, lakini sasa wale walipohesabu na ikaonekana game haiendi vizuri, kila mtu akajipostia yake, kila mtu akajihesabia yake na wakapostiana huko. And that's what happened. But what I know ni kwamba hata hiyo hela ambayo wanasema, I'm sure hata NPS kuna kidogo ambao wametoa, na nikushua hata DCI kuna kidogo ambao wametoa. Hiyo ni kitu cha kawaida, we know them. Unaona makesi ni nyingi hapo ambazo waga zinajitokeza na tunaziona kila siku. So uwezo kaniambia wote walikuwa right, sema kuna vitu havikukaa vizuri tu, hiyo gap ndo imeleta issue ikawa kubwa. Kwa sababu vipi, kwa nini the same money imekuwa counted ikapatikana 13, tena kidogo kidogo the same money imekuwa counted ikafika 12? Uwezo kaniambia uwezo karuka 1 million eti haujahesabu. Unajua ingekuwa kidogo hata na 100,000 ama 50,000, that makes sense. Sawa bana, hiyo inge tungeelewa, tungesema unajua kwenye kuhesabu lazima kutokee tatizo hapa na pale. So walipokosa kuelewana wakaipiga sasa KIBC, cherera yake chebukati yake, wote wakatangaza. So tunataka kujua kama Ruto pia ataingilia hii, watuonyeshe kama ni kweli ilikuwa 12 au kweli ilikuwa 13, na kama ilikuwa 13 huyu alifikaje kwa 13, au kama ilikuwa 12 huyu alifikaje kwa 13, na kama ilikuwa 13 yule kwa nini alifika kwa 12? Hizi pesa za hapa katikati zimeenda wapi? Kwa sababu hii hapa ni kuaibisha nchi. Wachana hata na serikali. Inaibisha tu nchi, inatuonyesha tu the kind of people ambao tunao. Ni watu ambao wanaweza wakakuosha any day any time. So inabidi uishi tu kwa kujipanga na ujue ni namna gani utafanya nini? Uta control vitu. Lakini pia
at some point na hisi hai hata ingetangazwa. Kwa sababu gani? Unajua hata wangekosa kutangaza kwamba walipata pesa fulani au kiasi fulani, huyu mama kuna kitu ambacho angewafanyia. The reason why ni kwamba, the reason why walitangaza sasa au walihesabu wakatangaza ni kwa sababu, imagine umeingia kwa nyumba ya mtu unapata like 13 million cash. Hey, you'll be like, hey, ni normal ujue. Labda ana zingine sehemu nyingine. Labda ndo alikuwa anaenda kudeposit. Lakini kudeposit kwa gunia inakaa funny. But again, what I can say ni kwamba, waliogopa tu kwamba siku huenda ikalipuka, wasemekane wao walienda na kiasi fulani cha fedha na ni so they had to announce na waseme kwamba sisi tumepata hii and unaona walienda kuchanganyikiwa. Lakini pia kikubwa na cha mwisho kabisa ni kwamba hautawahi kuona serikali wanazungumzia vitu kama hivyo, never. Eti watu swim hapana, hao ni watu ambao wamewaeka hapo kazini. So at the end of the day, anachokipata pale kazini ndo anapelekea boss wake. That's how they operate. And ebu nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Inaonekana una kitu kingine ambacho unaweza ukachangia. Lakini kikubwa zaidi wewe ambao unanitazama au unanitazama kwa mara ya kwanza, naomba ujiunge na familia. Na hiyo ni rahisi kabisa, wewe subscribe tu alafu mengi zaidi yatafuata. Bye bye.